Kwani tumana nini? Mama huwa anakula baada ya kushiba. Sasa tumla hivyo hivyo. Eh? The formula. Point ni nimwambia tu mama azingatie. Mama atoe huduma kulingana na mahitaji ya watoto. Sisi wembamba tupate kusidanishi. Kama mbeba maana ya kwamba kama ni maandazi. Wembamba maana. Yule ambaye sio mwembamba labda mawili matatu. Ili walau tofauti uwepo katika mahitaji. Kwa hiyo wembamba wale mengi wanene wale machache. Labda niongee na mama hapa sio mwenyewe na. Eti mama? Jamani. Mama anakimbia mic. Mama, eti useme tu. Useme tu kweli. Eti wembamba wale mengi sana. Eti.